Okay. Kwa majina naitwa Robert Ngolo. Na miaka 54. Na niko katika sub location ya Bungale ambayo iko Magarini. Sub location ya Baricho. Mimi tarehe 23 mwezi wa 8 mwendo wa saa 11 nilikuwa nimekaa kwa boma langu, nikaona kijana mmoja alikuja na akanambia unaitwa na baba. Kabla bado sijamjibu akapiga simu akasema harakisheni. Nikaona vijana wengine wamenizingira hivi tu, wakasema twende kule, tena twende tayari. Sasa mimi niliwafuata kwa sababu niliogopa kwa vile walivyokuwa. Tulipofika kwa boma hiyo yao, huyo kijana wa kwanza alipokuja, kuna mgonjwa ambaye alikuwa ameenda, wamemzungusha huko kwa matibabu, lakini wamemregesha hapo wakisema kwamba mimi ndiye mchawi na nimtegue. Sasa kwa sababu walikuwa wamechukua hatua zao zingine, hata wamefika hata huko kwa makambi huko, ikawa pale kuna wazee wa vijiji na hata assistant chief. Walipokuwa wakiongea wale wazee wa kijiji na assistant chief, ikawa wanaponiuliza mimi kasema hayo siyajui, kwa sababu mimi hata mwanzo ni mtu wa dini, ni Mkristo. Lakini vijana walikuwa wana joto kiasi cha kuwa kama mimi itakuwa sitafanya yale yao ni wanimalize pale pale, na nikaogopa. Hata mimi nikawaambia wale wazee wa vijiji na chifu kwamba niacheni niende pale kujisalimisha, lakini nikitoka hapa basi mnisaidie. Na nilienda pale nikanena maneno ambayo nilifanya kuambiwa na yule alikuwa ameshikilia mgonjwa ambaye ni mjomba wake. Akasema kwamba sema mimi ndiye mchawi. Nikarudia nyuma maneno yake, hata alipofikia mwisho akasema mmemaliza. Sasa wale viongozi wa serikali wakanichukua kama kunitorosha pale, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi, hata kama ningalibaki pale labuda ningalimalizwa. Wakanikimbiza mpaka polisi ya hapo Baricho, na nilienda nikalale. Ilikuwa kumekuwa usiku, na yule mzee wa boma mwenyewe ambaye ni huyo mtoto wake ana alikuwa akiugua, tulikuwa tuko sote, hata tukaachana kama mwendo wa kama saa 3 hivi anarudi nyumbani, na mimi nililala Baricho. Halafu kesho yake wale jamii zangu wakaja, na ikawa yule polisi anasema wakifika hapa wale jamaa nitawaweka ndani wote. Sasa sisi tukawa tunasubiria vile. Kesho yake ile siku ile wakasema kwamba ngoje turudi tumchukue mgonjwa aende hospitali, kwa sababu wale watafanya yule mgonjwa labda anaweza afe kwa vile kumkimbiza hapa na pale, na wakamkosa akawa ametoroshwa tayari, mwisho kasikia kwamba amekufa. Sasa wale viongozi wa serikali wakasema usirudi kule, kwa sababu huyo kuna hatari na ni jirani tu, na wakasema kwamba usirudi, na waliweka wiki mbili kwamba waendelee na maombolezo mpaka akaweze kumstiri halafu aregee ile kesi. Walipokuwa wamemaliza kumstiri, tukarudi hapo. Wale vijana wote waliletwa na barua ambazo zilikuwa zimeandikwa. Lakini cha ajabu tuko pale tumekaa tunasubiri kwamba wataambiwa nini au watawekwa ndani. Tukaona wale vijana wakiondoka wakipanda mapikipikini. Tulipouliza wakasema kwamba wao waliambiwa kwamba warudi pale tarehe ambayo ni 20 katika mwezi ule. Sasa sisi tukawa tunashangaa. Tukamuuliza sabu chifu, kauliza na wale wazee wa vijiji wakawa wanashangaa. Na sisi tukaambiwa turudi. Tuliporudi wakasema kwamba wataandikwa barua tena. Barua zikaandikwa, wakaenda, hata yule aliyepeleka zile barua ni mzee wa kijiji, lakini alienda akatishiwa maisha na wale vijana. Lakini
nikaanza kuzungushwa kila nikienda, nasemekana kwamba wa vijana wajaja kwa sababu wazao wako wa vijiji huko, na yule mkubwa wa pale ambaye ni sergeant, mimi nikaona kwamba hii kitu haitanifaa. Nikatoroka nikaenda Marafa, na huko akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akasema ya kwamba mimi ilikuwa hayo nataka kuyafanya, lakini hawa wazee vijijini waandike majina, waandike ripoti zao. Sasa yule niliyekuwa ninamuelezea kule OSS akasema kwamba nifanye nini? Akasema kwamba mregeshe huku tutayabambanya. Lakini tangu mwezi wa 8 hata sasa mimi niko hatarini, kwa sababu ilibidi nirudi pale nyumbani, kwa sababu katika ikifika usiku boma langu kuna tupwa mawe, mambo tochi zinapigwa. Nikaona kwamba nawahatarisha hata ile jamii yangu. Kasema kama nikufa ninarudi pale. Sasa ninazungushwa, hata sasa bado sijapata haki. Na wale vijana walikuwa wametoroka wengine, lakini sasa wanaonekana mtaani, na mimi niko na wasiwasi, sijui nitafanya nini. Na hata maneno yanatoka kwamba alivyokufa yule mzee naye tutamaliza. Sasa niko wasiwasi, nimeenda kwa polisi, nienda sehemu hizo zote, lakini bado sijapata haki yangu. Ombi langu labda. Ombi langu ni kwamba kufikia sasa, jambo la kwanza ile mkubwa pale sergeant, mimi nasema kwamba atafanya watu wauawe, aondolewe kabisa katika mahali pale. Huyo askari kuna visa vingi ambavyo anavifanya kama madhuluma kwa wengine, kwa sababu hata kuna wazee wengine nakumbuka kama wawili walikufa kwa kukatwa mapanga, lakini yeye ana urafiki na wale majangili. Hata mimi tayari nikiwa nimeenda kwake, hata nikiondoka hapo sitafika nyumbani na nawapigia simu. Ni lazima na wale wengine, kwa sababu nawajua, wanasema tumepigiwa simu, wewe umekuwa huko station. Sasa ni kama yeye ana uhusiano wa karibu, ninasema kimapeni, kipesa, anachukua pesa kwa wale vijana, na sisi tutamalizwa wazee. Kuna ajali ambayo ilinitukia, ama ajali ya kifo ya mtoto wangu ambayo ilitukia mwezi wa 8, na mtoto mwenyewe kwanza aligonjeka, na katika hali ambayo alikuwa anaendelea nimempeleka hospitali ili akapate matibabu. Nilienda kwa zahanati ya karibu ambayo ni mwangalie huyu kiongozi. Nilienda kwa zahanati ambayo ni ya Baricho, na akaenda kupata madawa. Alipomregesha nyumbani, kuna yule mtoto wangu na marafiki zake wavulana, sasa wakaanza kumshawishi kwamba huo ugonjwa ambao ako nao si ugonjwa ambao ni ugonjwa ambao alifanya kurogwa, kwa sababu hao ndugu zake, hao marafiki zake walikuwa wameenda kwa Ramli, na wakapata kwamba huyo mtoto wangu alikuwa anarogwa. Sasa nilipowauliza wakasema huyo mtu ambaye anamroga ni jirani yangu ambaye tumepakana hiyo shamba, na walipoambiwa ile mifano yake huyo mtu tukamjua, na wakawa wanataka kwenda wakaamua kwenda kumchukua ili waje wamlazimishe kumuhasa huyo mtoto wangu. Na ule mtoto akaja, yule mzee akaja akamuhasa, lakini yule mtoto hakupona, ama ugonjwa kwa unaendelea kumtatiza. Sasa aliendelea hivyo kugonjeka, na mimi nikawa pia nataka kujaribu kumsaidia hata kama nikumpeleka hospitali ya Malindi, lakini wale vijana wakakataa kabisa, wanasema huyu lazima tumgange ki mambo ya kienyeji. Hasa walipompeleka tena kwa huyo mganga kule, akawa yule mtoto ameenda mpaka ameshindwa, ugonjwa umemzidi. Hasa wakati amefikia amekuwa hawezi kabisa, ndo akanipigia simu akasema, baba, mimi nataka unipeleke hospitali. Na mimi nikatafuta gari na nikaenda kumchukua kumpeleka hospitali. Hasa wale vijana wenzake wakanigeukia kwamba wanasema yule mganga alikuwa amesema kwamba
huyo kijana siku atakapofika hospitali ndio siku atakufa. Na mimi nilipofika chako hospitali kweli huyo kijana akafa. Hasa wale wa, wale marafiki zake wakaanza kunigeukia mimi, wanasema sasa mimi pia ninahusika katika huo uchawi. Sasa ilikuwa shida mpaka mazishi yenyewe tuliyafanya kwa hali ya taharuki, mpaka kufikia saa hii bado ninatatizika. Ripoti tulipeleka polisi lakini polisi hawajachukua hatua. Kwa hivyo mpaka sasa mimi maisha yangu bado yako hatarini. Tatizo sasa ni kwamba polisi hawachukui ile hatua ya kama ni kuwashika wale vijana wapeleke kotini. Hiyo kuna hiyo delay. Hiyo tunashuku kwa sababu hao maskari tuliwaambia wale vijana wakawaandika majina na hata wakawapea barua ili wakuje hapo polisi, lakini misho wake wale vijana wakaachiliwa. Sasa tunashuku labda kuna mambo fulani ambayo yanaendelea baina ya hao vijana na hao polisi. Manake mpaka saa hii sijapata usaidizi. Maombi yangu, naomba serikali inisaidie, manake maisha yangu yako hatarini. Sisi tulipopata hiyo ripoti, hivyo ndivyo tuliingia pale, na sisi ilikuwa tumeenda kumuokoa maisha yake, kwa sababu maisha yake ilikuwa hatarini, kwa sababu alikuwa wanadai kumuua. Sasa sisi tulipofika pale tukamuona huyo mzee, na tulijaribu sana, tukasukumana na wale watu mpaka tukampata yule mzee. Tulipompata yule mzee, tumwangalia huyu kwa, tukamchukua tukaenda na yeye mpaka police station. Hapo ndivyo walilala. Asubuhi yake sasa familia ya yule mzee ambaye alikuwa anashukiwa anaambiwa ni mchawi ilifika, ikawa sasa ni yale maneno tuyazungumze. Yale maneno kusema kweli hatukuweza kuyaongea kwa sababu yule kijana alizidiwa na akaaga dunia. Kijana alipokuwa ameaga sasa, ikabidi tukawaambia wasubiri mpaka wazike, wakishamaliza kuzika ndio tuweze kuyazungumza haya maneno. Sasa walizika ama tulizika, tukamaliza, kisha baadaye sasa tukarudi pale kambini ama pale station kwa ajili ya hayo mazungumzo. Kusema kweli, wale vijana ama familia zote mbili zilifika, na yale mazungumzo tukawa sasa ni tuyazungumze. Lakini katika yale mazungumzo kulikuwa kuna vijana waliojitolea wakisema yule mzee ni mchawi, waliomtishia maisha, na wale vijana wakawa wanajulikana. Hasa ikawa hii ni njama tumeplani pale ya kwamba wale vijana wote waliohusika katika ule msururu waweze kukamatwa na wafunguliwe mashtaka ili watueleze vizuri, ili wale wazee wawe katika hali nzuri ya usalama. Kusema kweli, yale maneno ama yale mazungumzo, sisi tuliingia pale kwa chief, tukawa tunazungumza na chief, ndio tuna plani venye tutawashika vijana. Kutoka pale tulipouliza pale polisi, vijana wakawa wameruhusiwa, wameenda nyumbani. Ndio tukaanza kuwahoji kwa nini mmewaruhusia wameenda nyumbani na bado hatujazungumza. Na ukianza kuuliza majibu ya pale, sasa wanasema ni mpaka statement, wazee wa vijiji wakaandike statement. Sasa sisi tunashindwa, sisi tuandike statement kwani sisi ni polisi? Na sisi tulienda pale kuokoa maisha ya yule mtu ambaye alikuwa anataka kuuawa. Sasa yule mkubwa pale ambaye ndio anashikilia kile kituo cha pale Baricho, yeye anapoulizwa anasema mimi ni mpaka statement. Sasa tunashindwa, hii statement wanaandika ni wale ama ni sisi?
vijana walifika kweli pale na hakuwashika, amewaachilia mpaka sasa. So hata sisi wazee wa vijiji pia tuko hatarini. Kwa sababu gani? Kulingana vile tunaona ule mtazamo wetu kuna connections za yule mkubwa na wale vijana. Sasa yeye huku tukimsukuma yeye anaongea na wale vijana, anasema sasa hii kesi unajua wazee wa vijiji ndio wanaisukuma sukuma, hata siwaelewi mimi. Sasa pia hata sisi tuko hatarini, wale vijana wakishagundua sisi ndio tuko na haya, hata sisi pia tunaanza tukaua tuko wao. So kusema kweli hii kesi bado haijaenda mahali popote, imefinyiliwa pale pale, tumefuatilia mpaka tumechoka ni pale pale. Mkubwa amekanyagia. Yeah. Ni wengi lakini wale wahusika kabisa, wale wahusika wakuu ni watano. Yeah. Ni wengi, so hii grupu ilikuwa iko na watu wengi. Lakini wale wahusika wakuu kabisa ambao sasa wanaweza, yani hata sasa hii wakipatikana wanaweza elezea ni watano. Kama wazee wa vijiji katika hii location yetu, tunaomba serikali itusaidie juu sasa juhudi zote ambazo tumefanya ni kama tumekwama. Makesi mingi inafanyika, ikifika pale inafinyiliwa. Ukiuliza hakuna chochote unaambiwa. Hata kama ni OB, umepewa OB juu ni kesi pale imeshindikana, ukitaka na makataa usipewe, hupewi. Sasa sisi tunaomba serikali ingilie kati, iweze kutusaidia upande wetu sisi wazee wa vijiji, pia tuwe na usalama. Hata wale wazee ambao sahihi ni kama hawalali makwao nyumbani kwa ajili ya haya, pia waweze kupata usaidizi, wawe na usalama. Wazee kuuawa kiholela holela huku viko, na nakumbuka kuna kisa cha mzee mmoja ambaye kwa majina yake, kwa jina la utani anaitwa Dete, lakini yeye ni Charo Katana. Alikatwa mapanga pale Lukole, mzee akauawa. Na hii kesi ilikuja katika hiyo police station ya hapo Baricho, na kusema kweli bado haijatoa mwelekeo mpaka sasa. Na pia vile vile upande wa Dodosa kuna mzee kwa majina ya utani alikuwa anaitwa Mchaka Mchaka, lakini yeye ni Kahindi Ndoti. Huyo mzee pia aliaga dunia kwa njia ya upanga. Ni vijana tu walienda wakamsingizia, wewe mzee ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Mwisho wake walimkata. Vijana wa kumtani wanajulikana na hawafuatwi, kila kitu kimekanyagiwa pale pale. So kuna haja ya kubadilishwa. Kuna haja ya wabadilishwe. Kwanza haswa huyu anaisimamia hicho kituo. Manake huyu ndo amekoroga haya mambo yote. Kila kitu kifanya kifanyiki. Wewe ushadhulumika, uende pale, ukifika pale, baadaye sasa yeye akusaidie. Yeye mara nyingi huwa ule upande wa wahalifu. So hiyo imetutia wasiwasi sana. Hata sisi wazee wa vijiji pia tuko mashakani, tuko hatarini.